si unasone as ya Mungu yumbayumbe piko inakuja kwa upama sakama na Mungu piko inakuwa kubwa wakati neno unamawanisha kanisa ya mtu maani Mungu ametuma mtu naye kwa sababu ya nguvu zako neno unasimama pale unamawanisha watu Mungu atakupiga. Yaani nilikuwa ninajifuatilia neno nitakuta kwa yaani mpaka nikasikia naona ni vizuri kwa kufuata Mungu wako. Maana inaweza kupelekea maana ngoa kwa sasa. Mungu akupige. Atakupiga. Haleluya. Maana inawezekana mtu anahubiri mahali miaka 20. Na mtu anakuja tu siku moja anaharibu ya kazi yote. Kwa sababu anakuja kwa anakuwa ni watu ambao wamefanya kazi sana. Mtu anakuja mtu amekuja kwa ngoma na mapiti. Ndugu umekuja karibu sana. Kwa sababu anaenda kwa na mchungaji. Wengine ni jambo alikuwa anaona ameona kwamba atitolee. Lakini Mungu anataka jamaa anamwambia tena tutakuwa mtukati tena tutakuwa tukua na yeye. Haleluya. Bwana tutakushikilia kabisa. Alafu baadaye anamwambia haya, unaweza kile tena unaweza nitendelea. Kumbe kumbuka na Mungu msumari. Anaenda bara anamwambia kwanza anamwambia hivi. Sasa anakuja kwa Yesu yenyewe na mtukaje ni mzuri kanisa hili ni mzuri. Eh, naona kama ndio imefika kani. Mambo inaanzia hapa. Muulize Sijui sasa atikana. Hey, wewe umefika kabisa. Sijui sasa ndo umekaa mimi. Mimi nimekaa mimi sasa sija saidika. Bwana asifiwe. Amen. Hapa ni mimi mwenye kitarishi. Hata hivi kuna unaona kama hapo na watu hapo kama maskini. Bwana asifiwe. Amen. Na yule mtu alikuwa ametumwa na Mungu ili akaweza kusoma na Mungu. Huyu naye anakuja amefunga msumari. Kazi Mungu kaza kuyuka, utatukua mkakibu. Kati. Ajarishu miaka miaka kwa kikali sana. Kichapo hindi kuja kwa za hindi naomba ni hindi kwa sababu na hindi. Aleluya. Haa watu wa hindi hindi na. Mana kuna mwekona, kuna maani kata hindi mwekona nikaona. Hiyo shida hiko katika watu hiyo katika madhabahu. Mtu anatoka kati sana, anaenda ukifuata. Unasikia fulani, na kwa hindi. Na huyo mtu ndiye anakaribia mchungaji kabisa. Kukua na mkutano wote yeye anaitwa. Yeye anapeana mwelekeo. Lakini huyo mtu ndiye anapiga hapo. Manasi. Nilifanya hiyo kazi. Eh. Yaani watu wanaenda watu wanapata kuna sababu kusema mtu ni yeye mbaya. Kuna ukifuata huyo na unakuta ni basi. Watu kama mimi mpaka nikajiuliza, kwa nini watu wote ni wabaya wabaya? Sina kuwa Mungu akona shida. Haleluya. Lakini huyo mtu kwa malaku. Na tena amekuwa kwa mbele kabisa. Anahubiri asema Yesu ni Bwana. Lakini yeye anawaanisha watu. Kijapo ikikuja usimjisi. Hata unajua watu wana sababu nyingi. Mungu anaona mbele yako, si mbele wewe unataka anaona mbele yako kwa. Anaona kwamba ukifika mahali fulani unaweza geuka hivi. Anaona moyo wako. Anakujua safari yako mbele iko. Kwa hivyo anajua kwamba huyu mtu akifika hapa itakuwa hivi. Kwa hivyo anasakawia naye anasema utakaa miaka 8 mpaka kwenye mitaa. Anasema utakaa miaka 2 na kuna mtu atakuja akiwa mgeni. Na anakuja na mambo yake na kaunti. Haleluya. Na mwingine amekaa mahali hapo kwa sababu ni unakuta kwamba mtu anamzoea Mungu. Ama unazoea mtumishi wa Mungu. Haleluya. Na huyo unazoea haitakuwa faida. Sasa unaona mtu kama kiasi akupata kitu kutoka kwa Elisha akupata chochote. Maana Elisha anamwambia mama anamwambia nenda ukaje mtoni ukaone maji anasema, lakini huyu na hata kitu kingine chochote kutoka kwa, lakini kiasi ule jamaa mama anaona kwamba bwana Nama niyakona, kwa sababu ya hili mbori na nina niyakonyo ukoma waje nipereke shukurati kwa mtumishi wa Mungu. Lakini naye mtumishi wa Mungu hapo anataka hivyo. Wana sikuwa Gehazi naye yakona na alikuwa ni mkatazo kwa hivyo ya hivyo alikuwa tajuna kumaanisha hivyo tajuna na ya hivyo haini kukua kushambo kwaza hivyo kumpika kika upima na huyo mtu sasa wanyanambika kwa wangu pamoja naye waliishi pamoja walikuwa wanatembea naye
gagal, aku balik ke pamanan. Ini apa yang aku ada satu deh. Ini aku tak mana deh, pelat tak tahu apa yang kerja tak jadi tidak sudah tinggi sih. Baik. Untuk orang nasib dia tak beramu. Ada dulu. Amin. Ini jamu di nomor. Terus semua aku dihubung kuasa apa? Ya sudah. Aku dihubung kuasa apa nasib ini? Mana aku jaga itu kuasa ya sudah. Iki kosa, iyo sih iki kosa bisa. Tidak pasti dia. Untang bayar kamu mau lima. Pasti ya mau kosa. Aleluya. Amin. Amo nanti kamu bagi yang mau belajar apa kah? Kau mana sih? Amin. Mana? Mau yang mana dalam ngaji? Spirit kau ini loh yang mau yang mana dalam ngaji? Yes. Oh nasema, oh bapak, iko ini dari mana? Atau kan juga apa nasib dan naikkan dari minyak. Nanti kita ikhlasan. Ambil aku tu sudah tua dah. Kan dia tak ikhlas lagi. Kalau susah, kalau tak banyak, dia wajar. Kalau tak dipulih, kita tu dia biar. Kalau tak dulu, dia biar kau mewah. Aku pun ada juga kan. Asik ini, jadi di depan. Eh, nama kira ni yang betul dia wajar. Dia mesti mana aku tu. Kita nak sahaja yang berbeza kan nanti. Wajar saja kasihkan yang malam. Kita jangan kelas biar ni membelah kacikan yang membelah kacikan yang. Nah, membelah kacikan yang. Apa wakat kau kacikan yang? Unesa di dunia. Kau mahu main, haleluya. Kamu nak dia, nak dia lewat nak rekodannya. Bukan sebut. Nanti kau malam buka setan yang muamia. Anaenda kumjaribu Yesu. Lakini Yesu alikuwa anatumia neno. Akikuja yeye anamwambia ni alipo. Bwana asifiwe. Lakini hilo neno lilikuwa ndani yake. Yeye alikuwa ni neno. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo anaposema jambo linatimia maana lile neno liko ndani yake. Limekwalia ndani yake. Yes. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu anapozungumza jambo, hilo jambo linakuwa na mamlaka. Amen. Hapo tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Tuone ni mambo gani mawili muhimu katika ni mambo gani mawili muhimu katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Maandiko yanasema ya kwamba na sisi tutadumu katika kuomba na kuihudumia ile neno. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Bwana asifiwe. Yaani tutadumu katika lile neno. Lile neno ambalo umelipata kutoka kwa Mungu. Hilo neno ambalo umelisoma, neno nasema kwamba tutadumu ndani yake. Bwana asifiwe. Hilo neno litakuwa ndani yetu. Haleluya. Amen. Maana unapokuwa na neno, maana ukiangalia Mungu wakati alikuwa anaumba vitu, alikuwa anatumia kitu. Kwa hivyo ni maneno alikuwa anazungumza. Bwana asifiwe. Amen. Alikuwa anasema jambo linafanyika. Kwa sababu yani Mungu ndiye alikuwa anena. Kwa hivyo hili neno lenyewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Anapo example anakuja kwamba ukisoma katika ndio kile kitabu cha Warumi inazungumzia kuhusu hamjui ya kwamba nyinyi ni miungu. Haleluya. Amen. Maana mfanyika wana wa Mungu, kwa hivyo mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo una uwezo ule wa kuumba vitu kupitia hilo neno. Uwezo. Na ndipo unakuta kwamba Mungu anasema jambo pasipo kujua kuna kitu anaumba polepole. Unakukuta
pulang pergi lapor ke anak-anak Tuhan, orang tua. Wewe dikitu fulani, wewe dikitu fulani. Pasti kau kujua huyo mtu kuna kitu anamu kandamia. Kwa sababu, wewe ni mwana wa Mungu. Yani, nyinyi ni miungu. Na kuna nguvu katika hilo neno. Kwa hivyo, unapozungumza ile jambo linafanyika. Kwa sababu kuna nguvu katika neno. Bwana asifiwe. Basi unakuja kwamba Mungu anapokuwa mgonjwa unatumia asimpitia kwa nani? Yes. Unatakaso uponyaji. Imeandikwa. Unapotumia ile neno yule mtu anapokuwa uponyaji. Kwa hivyo haina mamlaka katika neno. Haina mamlaka katika ile neno. Kwa hivyo unapotumia, unapokuwa ile neno unakuwa na mamlaka. Amen. Ile neno lakini unaweza kuona ni sababu kunalikusaidia. Kwa sababu bado kujengea na ndani yako. Wana sijui. Sasa kwa sababu kama gazeti ya siku ya leo ni ile tunasoma ya kesho. Ile unasoma kwenye kipembe sema. Lakini hili neno ukisoma likikaa ndani yako unapozungumza linatimia. Maana hata ndani yako anakuwa neno. Usidhani tutakudanganya. Kwani alitangia Yesu tutakuwa sasa tutakaa katika kitabu cha Zaburi. Mungu. Jiepusha kwa maana imeandikwa Mungu atakuwafishia malaika wake. Kwa hivyo anajijua. Bwana asifiwe. Amen. Kati mamlaka katika neno unakuta ya kwamba unapolitumia lile neno jambo la kwanza unakuwa katika mamlaka kwa sababu neno lenyewe ni Mungu mwenyewe. Ni neno lake ni pumzi yake. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo unapolizungumza unapolitumia linafanyika ama unakuwa mtu yani mwenye mamlaka. Yes. Unakuwa na uwezo wa kuamuru mambo. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Na anafanyika kwa upesi. Maana unakuta kwamba mwingine anakuja akiwa na haja. Unakuta Yesu watu walipokuwa wanasikia mtu anasema umekaa mahali kwa miaka fulani, huyo ametoka na damu ya miaka fulani, lakini alikuwa anakuja tu vile neno. Amen. Kwa sababu yeye mwenyewe ni neno, anazungumza tu. Anasema ya kwamba umepona sikio na usirudie ile jambo isije ikakuwa mbaya zaidi kwa. Kwa hivyo alikuwa anasema alitamka wala bila kuangalia. Kwa hivyo akisema hiyo neno liko na uwezo, limebeba nguvu wala sio. Amen. Anatamka tu jambo linafanyika. Anatamka jambo linafanyika. Na unapokuwa na mamlaka katika neno mambo mengi yanakuwa mepesi kwako. Maana unapokuwa umezungukwa na mambo unasema tu. Kuna wakati mwingine kuna nikaona mambo kuna mwingine mata mwingine nikuja karibu wa msini maingine nikuwa ninakaa nikiengena shukutu mpanya nimetoka wapi kakaria siku ya kwanza nikasiu kama hapa ni hapo siku ya mbili kona siku ya tatu afanya kato huo hivi ambayo utakanguka kwa maana utaka saa tisa nikaenda nikamwoza nikamka siku nikaona nikaenda kwa kazi saa 12 kutokuta bado kwa maana nilikuwa fresh na ndio wewe wewe sio pana mwenye ninajua bwana sijui. Nikakumbuka kumbe Yesu alifanya sasa. Maana ya kawaida hata itakaa masaa mengi kweli. Lakini ikika zaidi ya masaa 12 kwa maji na kibariki. Nikazungumza tu neno la Biblia. Hapa hamuna nafasi kwa. Yes. Hamuna nafasi kwa. Si kushinda unaomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Mtu ambaye anaomba katika neno si kama kutoka asubuhi mpaka jioni. Hapana. Nikutamuka. Okay, uponyaji. Barikiwa. Haleluya. Sio kufanya sarakasi. Ningine inakuwa ni sarakasi. Ningine inakuwa ni sarakasi. Haleluya. Maana mtu mwenye ako na mamlaka katika neno akizungumza jambo kwa sababu mtu anapokea uponyaji kwa baba. Yes. Si ningine inakuwa ni vita. Ini yang kami serahkan, sejujurnya kaya nabi yang kebetas, sejujurnya sejujurnya.
nataka kwa moyo wangu, kwa sababu unakuta yule mtu mambo mengi anafanya sarakasi, hiyo ndio tunakuelewa neno. Maana Yesu kwa na mahali Yesu alikuwa anafanya sarakasi, alikuwa anatafuta kama uliona mahali kama watu. Ukiangalia wengine wanakuta kwamba mtu anatumia vitu kama anatumia maji vitamba, lakini mtu anaeleza mahali Yesu alitumia hizo vitu. Haleluya. Masha kama Yesu wangu kumeza vitu hivi inakuwa ni Yesu ni sarakasi. Haleluya. Maana mamlaka, ukuwa na mamlaka kusema kama president sema kwenye mamlaka, si ndio? Kwa head of state yeye ndiye kufanya kazi, ni kusema tu fulani fanya kitu fulani, wewe lazima fulani fanya kitu fulani. Hivyo ndivyo nasi tuko wana wa Mungu, ndivyo wao katika neno. Hiyo ndio mamlaka ambayo unastahili kutumia. Haleluya. Yeye mtu anakuja hapo na mareje, kuna hata basi mpatasi, kuna basi kisipatasi, huko na shida, kuna problem. Bwana asifiwe. Amen. Maana mtu mwenye pana mamlaka ni kutamka. Kusema. Haleluya. Amen. Ninaangalia naona mwanamke kama yule aliyeko na damu miaka ilikuwa na ngapi? 18. Aidhini ilikuwa ni wakati huo. Wakati huo ninaangalia vitu vingine. Hii mama ya sadaka ilikuwa ni wakati wa nini? Lakini Yesu, hebu imagine yule mama alimgusa tu Yesu. Bwana asifiwe. Alimgusa tu nguo yake. Kama ni siku kama ya leo. Kidini kwa kidini. Hawezi kama ya leo. Huyo mama angefanyishwa sarakasi. Unaangalia mtu kama Petro, kwa sababu alikuwa na mamlaka. Akipita hivi, kivuli chake kwa watu wanakona. Watu wanakona. Haleluya. Huyo mtu mwenye ako na mamlaka, hata akone mamlaka. Ikukaa tu na kusema fulani. Fulani. Fanya. Fanya. Wewe ni mgonjwa, pona katika jina la Yesu. Lakini kwa sababu aliweka mizizi ya sarakasi, anataka uone kwa Yesu isukutu maana amini. Lakini mtu mwenye akana mamlaka alikusema pokea hata wasiwasi, maana anajua uwezo wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Wewe bado katika hiyo Matendo. Matendo 2:7. Vision 47, Matendo 3:47. Yule nasema ya kwamba 42. Wakawa wakidumu katika kufundisha fundisho na mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu katika fundisho na mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Bwana asifiwe. Walikuwa wakidumu katika mafundisho. Kutaka kulijua hiyo neno sana. Kutaka kulijua kwa undani ili waweze kulifahamu. Ili waweze kujua mamlaka ambayo iko katika hiyo neno. Bwana asifiwe. Amen. Waweze kuelewa. Ukitaka kumfahamu na kumuelewa Mungu ni neno, ni katika neno lake. Hakuna mahali pa kumtaka. Ni katika neno lake. Ukitaka kujua sheria zake ni katika neno lake. Bwana asifiwe. Amen. Ukitaka kuishi maisha mazuri ni katika neno lake. Bwana asifiwe. Yeah. Maana nitakupea mwelekeo. Kama ni nguvu za miujiza ziko katika neno. Kwa hivyo kupitia
kupitia kupitia hilo neno utaweza ku manifest ile nguvu katika hilo neno. Haleluya. Maana unapopenda kusoma neno, naye Mungu anakusaidia, Roho Mtakatifu anakusaidia kuweza kuweka hilo neno ndani yako. Bwana asifiwe. Amen. Kuna I think ni kama hapa kumi na sumusia kusema uandike kitabu yako kwa kiko kinacho someka. Kuna mahali nasema ya kwamba hilo neno likae ndani yetu. Likae ndani yetu, yani akisema Kiswahili. Okay. Yani neno kama vile yani ikawe, yani hili neno likawe ndani yako, likawe kusomeka ndani yako. Haleluya. Amen. Mtu anapokuangalia na vile unatembea, anaona yule mtu anaongozwa na neno. Bwana asifiwe. Amen. Basi unakuta ya kwamba wanasema ya kwamba wakatumu katika fundisho la mitume, na kwa sababu mambo ambayo walikuwa mitume wakifanya, watu nao walikuwa wakitaka kujua sana na kuwafuata, nini ni mambo gani haya ambayo hawa nini hawa watu wanatumia ili kufanya mambo kama haya. Maana mitume walikuwa wakifanya kazi kupitia neno. Bwana asifiwe. Walipokuwa wakihubiri, kuna mambo mengi yalikuwa yakifanyika. Kwa hivyo watu walitamani na kuingia katika mafundisho ya mitume ili kuelewa ni nini hawa watu wanafanya, nini nafanya wafanye ya maana. Bwana asifiwe. Maana watajua wale walikuwa ni watu wa kawaida. Lakini ni kwa nini sasa watu wanafanya mambo makubwa? Tunamwangalia Petro pale, lazima alikuwa akifanya. Tunamwangalia Yohana, alikuwa akifanya kitu fulani. Lakini kwa nini sasa hivi wana wakifanya mambo tofauti? Kwa hiyo nao watu wakataka sana kudumu katika fundisho. Bwana asifiwe. Wakataka kuelewa. Wakataka kupanuzi zaidi. Kwa hivyo waliweza kufuata polepole yale mafundisho ili wakaweze kuelewa. Maana kwa mitume hawa watu wanapona. Wanaona ni lazima watu wanarudi nyuma. Bwana asifiwe. Wakiangalia na wakiwa na kufuka. Kwa hivyo na watu wakatamani sana kuona ni nini hiyo watu wanaza. Ukiangalia kama Barnaba na mtu wa Matendo ya Mitume, kuna jamaa alikuwa anaitwa Barnabas. Anaona yeye nimeishi kufanya miujiza, lakini yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni aina nyingine. Yeye alikuwa na alikuwa yani kwa kutumia uchafu na ugama na nguvu za giza. Lakini wakati aliona ya kina Paulo akaona hapa kuna kitu tofauti. Kumbe kuna nguvu zingine tofauti sio ya kitu kingine. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine tena alikuwa ni Simeon. Alikuwa anataka kwenda kuomba akina Petro. Ili ataweza kuwa yani kwa kununua nguvu za Mungu. Alikuwa anataka kufanya biashara. Bwana asifiwe. Maana aliishi kwenye kudanganya watu. Kuishi kufanyia watu mambo ya sarakasi. Na walikuwa na maamini. Maana yake alikuwa ni mpofu. Haleluya. Amen. Mpofu wa macho tu. Macho ndani. Kuta watu ni mpofu. Maana kama unafuata mchawi, wewe ni kipofu. Mungu ni nuru, Shetani ni giza. Haleluya. Amen. Ama nimewatokeza. Haleluya. Amen. Kwa hivyo acha tuangalie. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 7. 6:7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. Nasikia nasema kwamba neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi. Yaani ya kwamba mamlaka ambayo alikuwa akitumia ilizidi
kuvutia watu wengi. Haleluya. Mambo ambayo alikuwa akifanya ilizidi kuvutia umati. Kwa hivyo wanapotamani sana kuona kweli hawa ni nini hivi wanafanya, wakija katika mkutano na mambo inafanyika, najua hiyo kitu inakuwa ni mgeni hapo hapo kama hapo na mambo kama haya. Lakini sasa hivi wanaona kitu kigeni, tu wanaona wanaona kuhusu ni fulani, unajua ile kwa ati atishoka kuhusu ni fulani za mimi kwa kimya na ameanguka. Haleluya. Kwa hivyo mtu anataka kujua kwamba baba anaona kwani mtu amfanyia nini? Wanataka kujua. Lakini kitu ambao watu wameelewa ya kwamba nini ya mamlaka katika neno? Hao watu wanatembea katika mamlaka ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio kitu ambao watu wamejua. Sasa wanashindwa kwani hapo mambo yanaenda na baraka. Ni nini inavutia watu ambao wanakubali kufuata Mungu? Amen. Haleluya. Kitu ambayo ilibadilika jina roho iliyoko ndani ni mtu. Sio ni Paulo kwa sababu Paulo sasa alipa ni yule. Lakini ni roho ambayo ingia daraja. Haleluya. Ni kubadilika kwa kubadilishwa. Na roho yake ikabadilishwa. Lakini alikuwa ni yule yule yule. Hata hiyo ndio kitu ambayo inanifurahisha na Mungu, maana alitumia watu kwa njia ya kujulikana. Haleluya. Watu najua kwa mtu si alikuwa mzuri mkubwa ile tunajua. Nimesha kuona miaka mingi pale. Anafanya kitu fulani. Haleluya. Hapo hata tunakuta watu na huko. Watu wenye mnajua tu hapo. Na sasa wewe unakuta kwamba watu wengi kwa sababu ya kutumia macho ya mwili na kuangalia katika sura ya mwanadamu, wanakuta watu wengi wanakosa tambua nguvu za Mungu ndani ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ndani ya watu mshimana watu wengi wanajua kwamba kulingana na wao wanakuta kwamba mtu anakalia mwili mtu akashindi na hivi na hivi. Lakini unakuta Mungu naye angalia ni namna hii. Na basi wao wanakuta kwamba huyu nani Samuel. Samuel. Wakati wa Daudi. Samueli wakati aliambiwa kwamba aende akamtawaza Daudi katika nyumba ya Yesu, alianza maswali na Mungu. Haleluya. Amen. Wanakuja akaenda huko. Akawaita. Akaenda jina kama ibada anaenda kufanya. Wote wana wa Yesu wakambua wakuje. Nyumba inaamishwa. Inakataa kutoka. Mungu anamwambia sio yule. Mungu anamwambia sio yule. Samuel wakati anaelemeana, mrudishi kufika roho yake kama ile kusema kwa mama. Kosho yeye hapa. Kumwangalia tu. Lakini